nyinyi kidogo. Tuombe mtulie. Nyinyi watu wa Madrid tumekuwa na nyinyi miaka mingi sana hapa. Na sasa leo msiharibu mkutano juu ya mambo kidogo. Pato atabonga. Pato atabonga. Pato kama. Pato kuja. Pato kama. Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Haya. Haya, nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni ndio tuendelee. Nyamazeni tuendelee. Sawa. Pato. Igwe. Haya. Ah! Ah! Tutulieni, tutulieni, tutulieni. Ah, haya. Haya. Haya, wacheni, wacheni waitie. Wacheni waitie. Wacheni wapatie. Wacheni mtie. Sasa Pato, Pato azungumze kidogo. Alafu kama mko na mtu mwingine mtamuita hapa mbele. Haya Pato. Ah, tutulieni, tutulieni, tutulieni. Mungu ni mwema kila wakati. Mtukufu rais wa Jamhuri ya Kenya, the fifth president. Mimi naitwa Patrick Mwangi Macharia ama Pato daktari, na nataka kusema hivi hapa, Bahati tuachie, tuta make sure Bahati Makadara ni yellow. Sisi, mimi niliibiwa kura hapa na Jubilee government, na saa hii wamekugeukia. Hatutakubali wakugeukie, hatutakubali. Tuko left. Mtukufu rais, hii manyumba hapa tunaambiwa kila siku itabomolewa. Sisi tunataka kusema government yako ikiingia, utusaidie tupate hata kama ni title deeds, tujenge nyumba zetu za Bahati. Mtukufu rais, hii ni hospitali iko hapa. Hii hospitali iko na population mingi sana saa hii. Watu wa ghetto wakiambiwa wanakuja hapa. Hii hospitali tunataka ikuwe level 4 hospital. Hii hospitali tunataka increase services. Hii hospitali ikuwe 24 working hours. Mtukufu rais, tuko na wewe. Mimi naitwa Daktari Pato na wewe ni daktari. Kwa hivyo Baha ni daktari na daktari. Asanteni sana. Haya.